Hayo inakuwa ni ya kwanza kabisa kwa ajili ya kupata msaada ni kutembelea ofisi ya mtaa. Unatembelea ofisi ya mtaa, unapeleka tatizo lako kwamba mimi bana nishafanya tayari malipo kutokana na kazi yangu inayoiendesha kwa ajili ya kuwahudumia wateja pamoja na jamii kwa ujumla. Pale kwenye mtaa, endapo kesi yako haitojibiwa au itaweza kutatuliwa kwa urahisi, basi itakubidi uweze kutembelea ofisi inayohusika na masuala ya kibiashara katika kata pamoja na wilaya kwa ajili ya kupata msaada zaidi. Lakini endapo pia hao wote watashindwa kuweza kutatua kesi yako na wewe tayari ulikuwa umeshakwisha kufanya zoezi la ulipaji kodi, na tunavyojua kwa mamlaka ya Tanzania, mamlaka pekee inayohusika na ukusanyaji kodi ni TRA. Sasa endapo wale TRA utawafikia ofisini na wakashindwa kulitatua kabisa tatizo ambalo utakuwa nalo kwa ajili ya uendeshaji wa biashara yako, wewe utakuwa na kibali kabisa cha kuishitaki ile mamlaka ambayo inahusika kwenye wilaya kwamba mimi bana nilipeleka tatizo langu nikaanzia, kwa sababu wanachokuwa nazingatia ni utaratibu. Je, tatizo lako lilipogundua tatizo lako mara ya kwanza uliripoti wapi? Ukasema niliripoti ofisi ya kata, niliripoti ofisi ya mtaa, nikatoka mtaani nikaenda katani, nikatoka katani nikaenda ofisi inayohusiana na biashara kwenye wilaya, lakini pote sipata msaada. Bado nikaenda ofisi ya mamlaka ya TRA wilaya, nikashindwa kupata msaada. Ndio maana nimefika kwa ajili ya kuishtaki mamlaka ya TRA kwenye wale asilia kuwa wanakuwa wanalenga kuchukua taarifa zako za siri. Kwa hiyo ni mambo ya kuepuka sana. Kwa nini utapata sijui kwa nini tuma kwa watu sisi tunapata kitu kapi. Hizi nyingi zitakuwa ni uongo kabisa. Ndio mambo ya mchezo kiasi. Kwa hiyo inabidi tuwe makini sana na hizo link ambazo tunakuwa tunatumia bwana, wewe utafanya hivi, wewe utapata hivi. Na vitu lazima makini sana. Sawa kabisa ndugu zangu. Lakini zaidi tujitahidi sana na mitandao ya kijamii unaokuwa unatumia. Kama ni taarifa zako, password nini, hakikisha vitu unafanya kwa njia siri ya kwako wewe peke yako. Mitandao hakikisha usipotezee muda. Lakini kuna kitu kinaitwa artificial intelligence, akili bandia. Sidhani kama tumeshaisikia kidogo AI. Sasa ile ni kitu moja kizuri sana ambacho kinaweza kukusaidia wewe kutatua changamoto zako nyingi sana za maswali. Unahitaji kujua kitu fulani, unahitaji kujua kitu fulani, unahitaji kujua kitu fulani. Unaweza kuuliza tu kwenye AI. Sasa hiyo kama mmeshaitumia kama yote AI, hiyo ni application tu inapatikana kwa Play Store. Hiyo ni nini? Umefikiria akili. Sasa vijana siku hizi au watu wengi siku hizi sana tumeathirika sana na matatizo ya akili. Ninaposema matatizo ya kiakili sio kwamba yani kama umemtukana, hapana. Ni hali ya kawaida tu kama sisi wanadamu tunayepitia. Sasa inatakiwa ujue namna kufanyaje kujitawala mwenyewe. Unapobadilisha mtazamo wako wa kujifikiria, sasa wewe unaenda kwa presha kutuma kitu ya mtaani, unafika msalaba hujasoma na kama kama hujasoma hata moja unachapa sasa wanakuchapa zogo unafanyia ule ndani wewe unasema hivi namba za mjumla ulipa hela iliyokubaliana kila mwezi ya 2020 hata kama amebadilisha kabisa somo na kile majani basi akanyang'anya. Umejifanyaje? Ukapiga ukapambana tuseme hii hapa kwa ujumla ilikuwa ni kiasi kama hiyo ngapi hapa sika na kwa kwa
ukiangalia wengi walisia wetu wa maisha ya kawaida, wengi ni wamama, wasichana na usiku kama hizi. Shughuli tuko ndogo sana katika jamii ambazo tunasaidia kwa namna moja ama nyingine. Sasa imekuwa changamoto kubwa sana ambayo inaendelea katika wadogo wadogo, mabodaboda, ile mikopo wanaiba. Sasa unakuta pengine kuna riba, wameelewana kwamba sisi tunakupatia mkopo wa laki moja, sio kwa mfano mkopo wa laki moja, lakini utarudisha laki moja kwa 230. Lakini mwisho wa siku unakuja kuingia kwenye unakuja kulipa ule mkopo pamoja na riba yake, unaambiwa 150. Ndio sasa pale utakuwa umenyimwa haki nzima uweza kufanyaje kukabiliana na magonjwa yote ambayo yapo katika jamii yetu. Magonjwa hapo mengi sana, nikitaka nianze kuyataja hapa ni mengi sana, lakini sana sana mimi ndio upande wa magonjwa ya sisi vijana, tuko kwenye wazee wangu, lakini tuko kwenye level ya vijana naishia miaka 45. Miaka 45 kushuka chini. Yeye wawili hapo mje ujana. Yeye huko wawili hapo mje. Msogee huko. Yeye ndio kiongozi wa nidhamu. Tunakuomba mara moja. Asante. Anaweza kasikia hata sauti yangu. Nikiongeza hapa kidogo atasikia. Kwa upande wetu sisi, mimi naomba sana nizungumzie kidogo upande wa afya ya akili.